Saizi eka moja tunavuna mahindi gunia ngapi? Tano, nane. Yule ati mkulima hatari ni 12. Lakini kitambo ilikuwa ni 40 bucks, ndio? 35. Si ati shamba imechoka, ni mbolea tumeweka sumu kwa shamba. Nataka kuja kutibu hiyo sumu. Ili ukilima eka moja, eka mahindi gunia 40, wewe mama mambo ya njao umewachana nayo, ndio? Tutapeana mbolea yetu, nataka tukubaliane tutapeana namna gani, lakini pesa yetu itakuwa pia chini. Tumeleana watu wetu. Na ile mbolea watu wetu wanaambia tumia mbolea hiyo, ni wanasayansi wamesema tumia mbolea hiyo. Tukwambia tumia mfuko moja wa DAP, changanya na ingine ya calcium ili punguza acidity kwa shamba. Waje kupingana mara mingi na wanapingana. Maana mbolea ya DAP iko na kitu inaitwa acidity mingi. Imejaza acid kwa shamba. Unamwaga mbolea, mahindi haina uwezo ya kunyonya hiyo mbolea kwa sababu ya acidity. Una mbolea unachanganya na hiyo, inasaidia na hiyo DAP inapunguza acidity, pia DAP inatumika vizuri, hii mbolea inatumika vizuri. Na nyinyi pia mkuwe mwenye macho. Pata sema ati mbolea imekuliwa ni Natembeya ni county. Hiyo pesa ambayo nwe mbolea ni pesa yenu, ni ushuru yenu. Ikiibiwa jua mtu anaiba pesa yako. Pana kaa tu hivyo na wachilea naenda na chuliwa namna hiyo. Ili mwaka huu tuone kama Transoya mamba ya kuvuna kunia 1,400,000 ya mahindi. Paka inafanya serikali naanza kuimport mahindi kutoka sehemu za nje huko. Tusukume mahindi yetu ende 10,000,000, si ndio? Tuone wataimport namna gani. Kazi yetu itakuwa ni kuwasukuma watuwekee bei mzuri, tukivuna mahindi tunapata bei mzuri. Unapewa report, majina yameandikwa pale, hawa ndio wamepewa. Hakuna mkulima ya Waitaluk ama Tulwe tata moja. Yote ni mikora, majina yameandikwa pale kwa hoteli. Alambo lei inauzwa. Wanauza. Hata waemshe wengine hawakuwa hata naibu, anauzia kwa boma yake. Malori inakuja kuchukua mbolea wananchi kwa boma yako kwa sababu umepewa bure, unauza 2,000, mtu anaenda kuuza shilingi 7,000. Na wewe unafikiri Mwenyezi Mungu akuone? Si atakuona tu. Wakati Mwenyezi Mungu atakuona na Natembeya pia atakuona. Ile nyingine utangojea ukikufa mwanana na Mungu kule, lakini hapa duniani mimi nitamenyana na wewe kabisa utakaa maisha magumu. Hakuna pesa ya kuliwa kienyeji namna hiyo, hapana. No, hapana. No, no,